Wanangu wa Billion Dollar Show na wakaribisha tena, tupo na demu wa Facebook katika show ya kicheko chetu. Demu wa Facebook, mambo vipi? I'm good. Na leo tumeweza kuona umeperform vizuri, yani ume, na mashabiki wamekupokea vizuri. Labda ni kipi ulikuwa umewaandalia mpaka yani mpaka ikakuja kuwa venye imekuwa? Kujipanga tu, unajua kwa comedian lazima ujipange. Juu comedian si kama mwimbaji. Unajua Jovi na Kuso anapiga kitu alishapiga. Hao anakuja tu kuriasa wanarudia same thing. But comedian siwezi piga hapo show na nikuja nipige yenye nilipiga. Manake umekuja na power flani yani mpaka yani mtu akoangalia na anahisi kwamba wewe ni comedian umekita. Kienyeji. Labda ni kitu umekuwa ukifanya mazoezi ama nini? Si unaweza kuwa tuna content ukiwa mtu fulani unapiga story unapata content. Ni criteria gani unatumia maybe kwa kufanya comedy yako? Ni kwamba unatunga, unaandika ama ni kitu tu unakuja? Natunga na naileta kama story. Ikiwa na punchline. Unaileta kama story fupi na unaangusha ya kuchekesha. Then kuna umsichana umekuwa ukiperform na yeye maybe. Na watu wako wanatarajia kama utakuwa na walikuwa wanatarajia maybe utafanya ile stand up comedy yako peke yako. No. For me, yani natamani pia any upcoming artist. Mimi bado sijafikia level ya majuu. Na hata nikifika hapo sitakuwa side. So, wewe ndiye aliniambia bado ana akona uoga ya audience. Nikamwambia tunaweza ingia na wewe show huko na zoe stage. Unaona? Ukiingia anga utakuwa hautaikuwa na tension ama nini. So nikaingia na yeye. Ni kitu kipi umefanya kwenye stage na unajutia kwa sasa? Hakuna yenye najutia. Yenye najutia ni governor hajanipea pesa na nilimtaja taji. Na venye nimeona umejituma kwake mpaka umefanya akacheka. Mpaka nikamwambia atakuwa sub, atakuwa daughter in law. Na ulifeel aje kama comedian? Time sasa umeingia kwa stage. Watu walikuwa wametulia, watu walikuwa wameboeka. Ukaingia tu hivi watu wakaamka wote. Ulisikia aje? I was so proud. Yaani haga yangu ni ndogo, yaani brief lakini ilifanya jambo. Mapokezi yako yamekuwa makubwa. Wako yani unakaa umechukulia kawaida lakini mashabiki wamekupongeza sana. Ninachukulia kawaida because unabaya tumezoea stage. Unaona sasa ni kitu ya kawaida. But yeah, I'm happy. Mombasa si rahisi uchekeshe Swahili na Waarabu. Hawa tu si rahisi. Ni Waluya peke yake wa Nairobi. Labda ilikuwa imekuchukua muda gani kutengeneza hiyo part ya comedy, hiyo written comedy? Nilitengeleza jana. Siwezi kudanganya. Jana venye tulichukua pale airport. Jana tu, si pale airport. Jana. Nikitoka hapa tukienda. Nikirias. Niko na content. Acha. Hai nimetengeneza jana na leo. Na siku wa varias. Nilisema ikikuja kwa akili ikikuja ipotee ipotee. Hauko hofia maybe unaweza kosa content ya kupa. Si kuhofia. Because si nilikuwa natumia audience, natumia governor, natumia nani? Ushawahi kuingia kwa stage ukiwa umeplan kuongea kitu fulani ikaje ikakupotelea? Inaenda inaendanga. Lakini kama ni content creator, unaweza panga mistari na moja ipote, unaruka kwa nyingine haraka. Natumai kwamba umesikiza pia makomedian wako akipresent ingawa maybe hujawaona. Na ni comedian yupi unaona kama ameua kabisa? Captain Otos. Captain Otos ndo ameua. Wewe unakuwa legend. What I love about him. Wewe jamani legend. Anapiga kama story. Mbona niseme ameua? Hawezi elewa yake. Ya Captain Otoyo ni ngumu kuelewa. Yaani ni mistari yenyewe. Hata kukitafuta hawezi pata. Manake nimeinteract na mashabiki wengi sasa na nimeuliza kati ya makomedia na ambao wamewafurahisha sana ni wewe, Addis Jojo na Captain Otoyo. Wow, mimi. By the way, Addis Jojo pia ako smart. Wewe yani nikiona lady anaperform. Nafurahia because madem tulikuwa tumekejeliwa, unaona? Wanasema wote huwezi fanya kitu yenye mwanaume anaweza fanya. Wewe gari yetu inaenda. Sawa, tunashukuru sana kwa muda wako. Wani follow kila mahali demo Facebook. Bye bye.